Leo ninataka kuongea kuhusu provoking the blessings of God. Provoking the blessings of God in your life. Provoking the blessings of God. Tutasoma maandiko kadhaa na tutaanza na kitabu cha Hosea chapter 4 and verse 6. Hosea chapter 4 and verse 6. Provoking the blessing. Kuchokoza baraka. Toa eko, Edwin, na eko. Provoking the blessings of God. Hallelujah. Amen. Na ikiwezekana hii speaker kubwa ungeniletea hapa. Nijisikie ile inasema. Mnanisikia huko nyuma? Can you hear me from the back? Au tuongeze sauti? Tuongeze? Au mnanisikia? Please answer me so that I can know. Mnanisikia huko nyuma? Yes. Sasa mkinyamaza mnamaanisha nini? Weka. Hosea 4:6. Somebody read it for me. Hosea 4:6. Kitabu Mhubiri ya tusomea hapo. Nataka kwanza kusema hivi ya kwamba wapendwa, nimekuwa nikiwafundisha na kuwahubiria for quite number of years now. Kuna wale wako hapa miaka 5, wengine miaka 10, wengine hata tulianza nao huduma. Na it is a blessing. Na ninajua ya kwamba ile kazi nimekuwa nikifanya hapa sio ya bure. Because every time most of you stand here na mna quote, nilihubiriwa, nimefundishwa, nimekuwa, nimeinuka, it encourages me. Na ninajua ya kwamba sio kazi ya bure ninafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na the reason why I majorly love teaching people is because the hardest place to change in the life of men. Niliwaambia ni wapi? Ni akili. The hardest place to change in the life of a person ni kwa akili, sio mwili. Any one of you here anaweza badilisha ukutane na yeye ushindwe ni nani huyu. Nje ubadilishwe mpaka tukikutana na yeye tuanze kuuliza ni yeye au sio yeye. Maana kubadilisha nje is not a big deal. But the hardest place to change is the heart and the mind of men. Because as a man thinketh, so is he. So changing the thinking pattern of a man is very hard. Now every pastor or every teacher of the word, he need to have patience. Anafaa kuwa na subira kubadilisha sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukibadilisha watu katika mawazo, wengine hata kile kimefunga maisha yao sio shetani. Unanisikia wapendwa? Most of us what is binding us ni our thought pattern. Unakuta mtu katika mawazo yake kuna vile huwa anawaza. Kuna laini yake ya mawazo ambayo ndio imemruhusu kutoendelea au kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata wapendwa? Na nimekuja kurealize wapendwa, even most of us what is standing between us and our success is not even the devil. Some of us what is standing between us and success ni our mind or our thought pattern na pia watu. Kila mtu aseme watu. Na nisikia? Kila mtu aseme mtu. Na mtu anaweza kuwa your father, your mother, your spiritual parent, men or women of authority. When they stand before you, sometimes you may whatever they say it affect you. It can affect you positive or negative. Na ndio maana wapendwa, ninataka nihubiri mambo haya because mimi nimeisoma the hard way. Na ninafikia nishawahi waeleza sometimes I realized kazini kwetu sikuwa ninapata promotion. Not because nafasi hazikuwa zinatokezea, but because there was a man by the name my father ambaye hatukuwa tunasikizana. He was studying between me. But the moment I went to him, I honored him. I acknowledged he is a father. He blessed me. That is the time my life in terms of promotion, milango hiyo ikaanza kufunguka. Na wapendwa, ninawafundisha mambo haya with a lot of humility and honor because mimi ningetaka muinuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanafikiria ya kwamba kile kimewazuia kuinuka na kupata pesa na dhahabu na vitu kama hizo
ni shetani. So we end up fighting the devil day and night, which is okay. But sometimes devil is not even where we think he is. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananipata? Na ninahubiri mambo haya because I know kuna watu wanaenda Christmas probably over the weekend, over the coming week. Na kuna watu wengine ninahubiri mambo haya because ningetaka ukienda nyumbani ufanye kitu kuhusu huyo mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizane na zile vitu ambazo zinatuzuilia sisi kuinuka. Tuondoe wale watu wamesimama mbele zetu kama milango au vikwazo ya sisi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Because kuna hii maswali watu wamekuwa wakiuliza. I have prayed about it. Pastor, I have fasted. Si ni kweli? Yes, I have fasted, I have prayed, but it is not changing. If you pray about something, if you have fasted about something and it is not changing, it is simply mean ya kwamba hiyo funguo unayotumia sio funguo ambayo inahitajika kufungua huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kutafuta funguo nyingine. Na niseme mambo haya ni mambo ambayo yanakuanga intertwined, ni mambo yameshikana sana. Na usipokuwa na hekima hautajua ni wapi ya kufungua. Hutajua ni wapi utafungua so that njia ipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Yes. Maana ninataka 2021 iwe mwaka wa baraka kwa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema hapa siku nyingine, we don't just rise because we are wishing. You can wish and wish. But somebody said if wishes were horses, beggars would ride on. So we need to understand which area, ni nini hii imesimama mbele zangu. Who is this that is standing before me that I may not rise? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Now, Hosea 4:6. Pastor, you can read for me if you can. Hosea 4:6. Tutaanza hapo. Maana ninataka tusome mistari kadhaa. Nasema hivi. My people are destroyed for the lack of knowledge. Yes. Kachi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninajua hiyo mstari ushawahi soma mara mingi. Lakini waacha tujaribu kuichagua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. This is a scripture that is addressing God's people. Amen. Katika Biblia kuna maandiko huwa ina address people of the world. You remember even Jesus telling them you are children of the devil. Si mnakumbuka? Yes. Aliwaambia nyinyi ni wa baba yenu shetani. Yohana akasema nyinyi ni kizazi cha nyoka. Si ni kweli? Now here the Bible is addressing God's people. Everybody say my people. My people. So that people that the Bible is addressing from that scripture, portion of the scripture, are God people. But unfortunately, these God people, according to that portion of the scripture, they are perishing. Wanaangamia. Ni wa Mungu lakini wanaangamia. And the Bible is telling us why. Kwa hivyo kuna watu ambao ni wa Mungu. Kama wewe na mimi, sisi ni wa Mungu. Si tunaenda mbinguni? Si Yesu akikuja leo tunaenda. But the Bible is saying though we can be people of God, there are some things if not addressed, we will still perish. Bwana Yesu asifiwe. We will still suffer lack. We will still suffer affliction, though we are God's people. Why are God people perishing according to that scripture? Because of lack of knowledge and understanding. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda shikeni mambo haya. You can pray as much as you want. You can sing as much as you want. Because here the Bible does not say ya kwamba watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maombi. Otherwise ingesema. My people here, according to Hosea 4:6, they are not perishing for lack of prayers. Please hear me. They are not perishing for the lack of praise and worship. They are not perishing for the lack of connections. No. According to Hosea 4:6, God's people, they are perishing for lack of knowledge and wisdom. Bwana Yesu asifiwe. And I remember I defined what is knowledge and I defined what is wisdom. Mnakumbuka nikidefine? Ninakumbuka nikiwaambia kwamba wisdom is to know what to do. Bwana Yesu asifiwe. What is wisdom? It is to know what to do.
What is knowledge? It is to know how to do. So according to Hosea, my people, says God, they are perishing because they don't know what to do and how to do. Na kama wale watu nimesema wamesimama mbele zako ndio wamekuzuilia, unless you know what to do with them and how to do it, you will pray, lakini hiyo milango haitawahi ondoka. Na ndio maana leo ninataka kuongea kuhusu hawa watu ambao wanaweza kusimama mbele zako, men of authority, parent, both spiritual and physical. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu wa 2020 nataka tumalizane na hawa watu waondoke mbele zetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni akina nani hao nataka tumalizane nao? Wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wa kiroho na wa kimwili na pia people of authority. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana najua wengine wetu hapa tulitoka nyumbani na kisirani. Mama akakwambia wewe ni mwanamke wa aina gani? Wewe ni msichana aina gani nilizaa? Afadhali ningezaa kitu kingine. Na kwa sababu ya machungu, wengine wetu tukatoka nyumbani tukiwa ya kwamba hatuna uhusiano mzuri na wazazi. Wengine wakadadia magari ya mchanga wakakuja town. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakakuja tu wakatafuta kazi ya nyumba, na ni vizuri, sikisemi hii mambo yote ni baya. Lakini wapendwa, so long as your relationship with those who matters in your life is concerned, if it is not right, wapendwa, kuna mambo haitawahi tendeka kwa maisha yako. Tunahitaji kushughulikia mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unanisikia? Yes. Uliza jirani yako, how is your relationship with your parent? Tafadhali si ninaomba umuulize. Zima hizo vitu zingine zote hivi. Hizo vitu zingine zote zima, ubakishe hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are we together? Uhusiano wako na wazazi wako uko namna gani? Wale mnakaaga na wazazi kama paka na pale. Hata wengine atakufa lini huyu mzee? Atakufa lini? Wacheni niwaambie, mambo haya yatatuzuilia sisi kuinuka. So wapendwa, ninaomba kwa jina la Yesu, shikeni mambo haya ninawaambia. Some of us what is standing between us and our blessing, though we are praying, ni watu. Na watu hawa nimesema ni people of authority, parent, either spiritual or physical. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nataka tumalizane nao. Kwa hivyo nataka nikupatie mstari mwingine. Hosea 4:6 tumekubaliana ya kwamba God is saying his people wanaweza kuangamia kwa sababu ya maarifa. Tumekubaliana hiyo? Yes. Now ningetaka niongee kidogo kuhusu nitaanza na spiritual parent and then kidogo nigusie kuhusu physical parent, alafu tuone vile tutamalizia, maana sitaki kuchukua muda. Number 1, kila mzazi awe wa kiroho au wa kimwili. Tafadhali msiandike. Nitawaambia mkifika kuandika. Najua hii chasi yetu watu waliandika mpaka walizoea kuandika. Kila mzazi awe wa kiroho au wa kiasili au wa kimwili au boss yeyote yule. There is something they desire. All of them, they desire honor. Kila mtu aseme honor. Mzazi awe hana miguu, awe hana macho, awe hajasoma, kuna kitu huwa ana expect from his son or a daughter. Honor, heshima. Unanisikia? Yes. Unanisikia? Yes. Yes. Na heshima isipopatikana kwa wale ambao ni watoto wake, kuna mambo haitapatikana kwa ile familia, na kuna mambo itapatikana kwa ile familia. Na leo ndio nataka niguzie kuhusu heshima, because heshima siku hizi imekosekana sana, especially with generation that we are raising. Ninakumbuka wakati wetu miaka hiyo ya kitabu kidogo, wale ambao ni wa kitabu kidogo, sisi nilikuwa ninaona hata tukicheza ball kama vile unaonanga watoto wanacheza huku nje, mzazi angepita au mtu mkubwa angepita wakati tunacheza ball, tulikuwa tunasimamisha mpira, anapita mtu mzima. Siku hizi ukikutana na watoto wakicheza hizi, sijui ni nini inaendelea, unapigwa hata na kiraka na unachengeo hapo katikati ya miguu hapo. They don't care. Na you look at it, inakaa ni kama hakuna kitu, lakini kuna kitu. Kuna shida kwa wale watoto tunalea.
Na I think because of this so called democracy imeingia mpaka kwa watoto ya kwamba who cares who. Na ni generation ambayo tunainua, nafikiria in future itakuwa na shida. Maana nilisikia mahali kama US. In fact US kuchapa mtoto anakuitia 999. Ako na haki ya kukuitia askari. Mtoto yule umezaa ukatoa diapers. Ukalea kakisema ngee hakukulala, lakini anakuitia askari. Na unapelekwa ndani. Kwa nini umechapa mtoto? Do you know what they are saying? Ati kumchapa, you are interfering with the self image, with the ile courage ya yani takataka. And all these things ni vitu shetani anatumia kuinua kizazi ambacho ni anti God. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema mtoto asiwekewe kiboko chini. Chapa. Lakini serikali nayo through people who are advocating the other kingdom wanasema msichape. Tunafikiria ni courage tunaweka watoto, kumbe ni kuwaharibu. Na mimi nilisema hata za nyingine hapa, watoto wachapwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wachapwe. Semeni watoto wachapwe. Niliwaambia za nyingine hapa kwetu, mama yetu kuna jicho alikuwa anakupatia. Hiyo jicho iko na full information. Full information what will happen if you misbehave. Na mimi hata sasa najikutaga nikitii bila kujua kwa nini natii. Iliwekwa ndani yangu, yani imekuwa na mimi. Kutii inakuwa na mimi kwa sababu nilishughulikiwa nilikuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi ninawatuma kwa jina la Yesu, shughulikieni watoto wenu. Mnanisikia wapendwa? Amen. Hii mambo ya kuita mtoto kababa, kama bado ni msichana mkubwa anaitwa kama, atakuaibisha mchana. Hata nishawaiona wazazi. Mgeni anaingia kwa nyumba, anawekewa chai na mayai. Mtoto naye anakuja anakata hiyo mayai. Na akiulizwa analia sana. Kwa nini anakatazwa? Kwetu ungefanya kitu kama hiyo, you can be sure what will happen after that. Hiyo ni kama kujiba kaburi na kujisika ndani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalieni wale watoto tunalea siku hizi, wanatuaibisha kwa sababu hatuwashughulikii. Nataka kusema hivi wapendwa. Heshima kwa kila mzazi, na sio kwa mzazi peke yake. Heshima kwa anyone who deserve honor, waheshimiwe. Na ndio maana Biblia inasema wale wa kuheshimu tuwaheshimu. Amen. Amen. Wale wa kuheshimiwa tufanye nini? Tuwaheshimu. Sitaki kulea kanisa ambayo iko na watu ambao hawana heshima. Nitakuwafundisha hapa. Muone vile heshima huwa inafanya. Kuna milango ni heshima peke yake huwa inafungua. Sio maombi. Kuna milango ni heshima peke yake huwa inafungua. Na kuna milango heshima ikikosekana, heshima anaifunga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio nafundisha mambo haya. Because kuna watu wamekuja hapa umeomba mpaka magoti karibu ishonoke. Unajua kutoka kosa. Umeomba all design and all step. But when spiritually what is standing between you and whatever you are praying for ni mzazi. Wengine ni watu ulikuwa unafaa kuheshimu au kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Amen. So what is an honor? Nianzie hapo. Lakini wapendwa, nataka kwanza tukubaliane before we go to there. Tukubaliane mzazi, either spiritual or biological, people who matters, people who deserve honor, tukubaliane waheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uliza jirani yako, do you honor people? Niliona vijana wengine wanachongoa mzee. Mzee anafanya nini huku town? Sababu unajua ati mzee anatuharibia hewa. Yaani mnaambia mzee waje hivi. Na wewe utakuja kuzeeka. Wewe sasa ndio utapigwa marufuku utolewe town. Na sasa mzee kwa sababu amezeeka atafanya na unajua kuna wazee hawana kwao. Yes, kuna wazee, kuna watu wamezeekea town. Amelelewa hapa, alizaliwa hapa, akazeekea hapa. Hana kwao na hana watu wao. So mnataka aende wapi? So wakati mnamkibisha huku, enda ushago. What are you sowing? You shall reap one day. Kwa hivyo wale watu ambao ni waheshima pastor, tuwaheshimu. Wazazi waheshimiwe. Wachungaji waheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. Those who are in authority waheshimiwe. Let's honor them. There is a blessing for that.
So what is an honor? Write it down. What is an honor? Na please mnifuate haraka kwa sababu sitaki mtu apotee alafu uende nyumbani bila kitu. Honor is showing respect or great esteem. An honor means to show respect or great esteem. Showing respect or great esteem. That is an honor. Comma, it is rewarding people or person for their differences from you. It is rewarding people or persons for their differences from you. Ni kutunukia watu kwa sababu ya tofauti walio nayo na wewe. Their difference. What makes difference between you and your parent? What put him in that position of authority? That is what we honor. That difference, we honor that difference. So what is an honor? It is showing respect or great esteem. What is an esteem? Esteem, it is to speak well of. It is ni kupea kitu hadhi. Esteem ni kupea kitu hadhi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are we together? So what is an honor? It is showing respect or great esteem. Comma, it is rewarding people or person for their differences from you. That is an honor. Bwana Yesu asifiwe. Umeandika hiyo? Amen. Esther chapter 1 and verse 1 is talking about a woman in the Bible by the name Vashti. Kila mtu aseme Vashti. Vashti was a wife of a king, right? Na siku moja mfalme akawa na sherehe. Nafikiria walikuwa na sherehe either bash or something. Nafikiria bash hazijaanza sasa hii. Na mfalme alikuwa ameita watu wakubwa kutoka nchi mbalimbali wakuja waone the glory of his kingdom. And when people had come, na ikafika ni wakati wa kuonyeshana utukufu wa ufalme. You know, the glory of a man is a wife. Si kweli? Na wakati ilifika ni wakati wa kuonyeshana utukufu wa mfalme, that is the wife. Bibia huyu mfalme alipoitwa Vashti akuje apite mbele ya mfalme so that the king may brag with her. Alikataa akasema ya kwamba mimi sio chombo cha kuonyeshana. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiria ikawa ni kitu ambayo it was very painful for the king, and not only for the king, even for the royalties, for those who are invited. Mfalme mkubwa akaibishwa mchana na mbele ya watu ambao walikuwa wanamheshimu. Na watu wakaulizana, wale ambao walikuwa wakubwa wakaulizana, hiki kitendo kimefanywa na Vashti, kusipokuwa na a sign ya kwamba ameadhibiwa, it is going to be a pattern to other women in the country how they should be treating, how to treat their husbands. Na wakaulizana itafanywa namna gani? Wakasema diposa ijulikane ya kwamba kitendo hiki Vashti amefanya kimeudhi mfalme, na sio mfalme peke yake, bali watu wote ambao ni wa hadhi. Ikasemekana kutafutwa msichana. Amen. Kutafutwa msichana mmoja mrembo awe replacer of the king, of the Vashti. And that is what was done in Israel. Kukapatikana msichana ambaye anaitwa Esther, na hapo ndio Esther aliingilia katika ile nyumba ya ikulu kwa sababu ya Vashti kutoheshimu mzee. Bwana Yesu asifiwe. Na it is very painful story and also inspiring story on the other side, because from that day Vashti lost her position of honor and authority as a king's wife. Now someone who would honor the king, she took her place. Bwana Yesu asifiwe. If we have no honor, we will lose many things. Kuna watu milango yao ilifungwa kwa sababu ya kutoheshimu. You did not respect that boss. You did not by the fact that he ni mlevi, haimaanishi asiheshimiwe. Honor him, because that is why you are getting your salary. By the fact that you are older than him, honor him, hata kama ni ndugu yako mkubwa au mdogo.
na amekuajiri kazi, heshimu yeye kwa sababu she or he is your boss. Bwana Yesu asifiwe. Vashti lost her position as a queen for the lack of honor. Many people lose opportunities and favor for lack of honor. Nataka niwaulize adhuhuri ya leo ninapoendelea. How many doors have you shut by lack of honor? Bwana Yesu asifiwe. Do you say thank you? Do you say sorry? Kuna watu kusema sorry ni shida. Yeah. Do you say no or yes, excuse me, sorry, thank you? Do you say them? Au wewe ni kama ile kitu wanasemaga asante ya punda ni mateke. Mwenye alitoa hiyo msemo si ni watu waliangalia akaona wanakaa punda. Inapiga mateke hata baada ya kuisafi. But honor, wapendwa, ninawasihi kwa jina la Yesu, nisikieni, maana hii itawasaidia. Wale mumeomba miaka mingi, it is not happening. Please hear this. This is the solution. This is the key that God is giving you today. Learn to honor. Wale watu ulikosa kuheshimu, iwe ni wazazi, iwe ni spiritual parent, iwe ni watu of authority, that alone rocked your heaven. It rocks your door. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs chapter 20 verse 20, the Bible says, whosoever curseth his father or his mother, his lamp shall be put out in obscure darkness. Nitawapatia maandiko kadhaa so that you can understand before we come to the main thing. Now, the Bible does not talk here about spiritual or biological, but whosoever curseth his mother. What is cursing? Cursing, it is speaking ill, right? Ni kuongea mabaya, ni kutopea kitu heshima. Whosoever cursed his father and mother, his lamp. Kwa hivyo kila mtu akona taa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako uko na taa. Taa inawakilisha your vision. Taa inawakilisha where you are going, what gives light to your path. Whosoever cursed his father and mother, his lamp shall be put out in obscure darkness. Hapa Biblia haijaeleza ni nani atazima hii taa. But if you don't treat your parent well, if you don't honor them, taa yako itazimwa. Mshaiona watu wako na pesa lakini haiwasaidii. Bwana Yesu asifiwe. Mshaijua ni kwa nini watu wanatokaga juu wakienda chini baada ya kutoka juu chini wakienda juu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. According to God, when we honor God and we honor people, we should grow from one glory to the other. That is the pattern of God. From one glory to the other. Lakini hii kitu ya kukua unakuaga unaendaga ukirudi kuna shida. And most of the people ambao they end up poor though they were rich. Shida, most of their problem can be traced back to this issue I'm talking about, honor. Mtu anapata tu pesa badala ashughulikie wazazi. Na niwaambie namna hii wale ambao mko na wazazi, tafadhali ninaomba kwa jina la Yesu. Mzazi hapewi kwa sababu hana. Unanisikia? Mzazi hapeagi pesa kwa sababu hana. Mimi wakati ninaenda juzi nilienda kwa my own father, biological father kumuomba baraka. Na according to him, he is the one to bless me. Yeye ndiye akona pesa mingi kuliko mimi. Lakini when you go to look for a blessing or to seek a blessing, Bwana Yesu asifiwe. You bless that man, not because he does not have, because what you need from him. The only thing that can provoke that blessing, amen, it is through honor. Now honor, we don't show honor kwa sababu ya maneno tu. We honor by what we are doing to those people we honor. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme hivi, Proverbs 20:20 is saying, whoever cursed his father and mother, if you mistreat your parent, either biological or physical or spiritual, your lamp will be put out. Ninaomba kwa jina la Yesu. 2021. Taa zenu zisizimwe. Maana inaweza zimwa. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 30 verse 17 and to 17, the Bible says, the eye that mocketh at his father and despiseth
to obey his mother, the raven of the valley shall pick it out, and the young eagle shall eat it. Nisikizeni wapendwa. Ninawapatia scriptures hizi kwa sababu kuna mambo ningetaka watu waelewe. All these are talking about honoring parents. The eye that mocketh, jicho ambalo, what is to mock? Hukachifu baba na hudharau kutii mama. Biblia inasema ya kwamba the raven, what is a raven? Raven ni nafikiria ni kunguru kwa sababu kuna mdege ambaye anakulaga zile nyama zimeozaoza. Anapenda sana. Hata ungu akigoko kwa barabara utamkuta hapo akichomboa hizo nyama. Huyo ndiye. Kuna tofauti ya eagle na raven. Raven hiyo kadege keusi. Na nilisikia kanaishi miaka mingi sana. But the Bible is saying, whosoever mocketh the father. Bwana Yesu asifiwe. Whosoever mocketh his father and disobeys the mother, that bird called raven, the Bible is saying, it shall the raven of the valley shall pick out his eyes, and the young eagle shall eat it. Remember, tulianza kwa kusema ya kwamba taa yako itazimwa. Hatukusema nani anazima, si kweli? Sasa hapo tunaambiwa yule mtu ambaye humock. How many times have you mocked your parent? How many times have you mocked your pastor? Abia jirani yako angalia mbele. Najua mahubiri kama haya watu haipendi sana, lakini hii ndio dawa ya kuponya. Because watu wengi zile shida wanapitia ni zile shida walijiletea. You have mocked the men of God. You have mocked them. Ukiona hiyo kapasa, unaona ile kale kapasa kanakuwa, my friend, wachana na vitu hutawezana nazo. Kuna vijana wali mtumishi wa Mungu by the name Elisha. Was it Elisha or Elijah? Elisha alipita sehemu ya kwao vijana, na Elisha alikuwa na kipara. Na ni kawaida sometimes wanaume huwa na vipara. Si ni kweli? Kuna familia ambayo unakuta hata vijana wakiwa na 14 years wako na kipara. So Elisha nafikiria yake ilikuwa kubwa sana kwa sababu hao vijana waliiona. Na wakasema kiparagoto. Bwana Yesu asifiwe. Again, wale watoto hawajafundishwa. Kiparagoto. And the Bible says Elisha was grieved. He felt bad. Sijui kwa nini alisikia uchungu, maana hiyo ilikuwa kipara. But don't you see? Hiyo uchungu, mwanaume huyu wa Mungu aliposikia uchungu, he spoke words that were curses. And that curses was so much instant. The Bible talks of a bear coming out of the wood. Ikakuja ikakamata hao vijana, 42 of them, none escaped. All of them, they were torn to pieces. 42 young boys. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Whosoever mocketh a parent, his eyes shall be gouged out. Raven represents spirit. Dege huwa ukiona raven, eagles, those kind of stuff, spiritually they represent demons. Bwana Yesu asifiwe. So if we mock our parent, be spiritual parent or biological, our eyes represent vision. Utakuwa mtu ambaye watu watakuwa wanauliza, huyu mtu anapewa mshahara kubwa lakini hakuna kitu anafanyanga. Most of the people you see, they have bigger salary yet they do not do anything. Have no vision. Do you know why? Macho yao ya maono yalingolewa. Why was it plucked out? Some of them, the issue is lack of honor. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna mtu ananisikia? Semeni amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Deuteronomy 27 verse 16. Deuteronomy 27:16. Cursed be he that setteth light by his father or his mother. And all people say amen. Cursed be that sitteth light
by his father or his mother. Someone with an Kiswahili Bible can read for me that portion. Mtu wako na Kiswahili anisomea hiyo Deuteronomy 27:16. Read for me, Marika. 27:16. Na alaniwe amdhuriaye baba yake au mama yake. Na watu wote waseme amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alaniwe amdhuriaye. What is kumdhuru? Ni kumdharau. Cursed be he that setteth light by his father. In short, he take light of his parent. Bwana Yesu asifiwe. Do you take light of your parent? Leo ninaenda pole pole kwa sababu nataka hii mambo ingie ndani yenu. Do you take light of your parent? And part B says, and all people say amen. Amen. In short, yule mtu ambaye hudharau mama na baba, according to the Old Testament, he was supposed to be cursed. What is a curse? It is being empowered to fail. What is a blessing? It is empowerment to succeed. So anyone who despises mother and father ananyang'anywa uwezo wa kuweza kupata vitu. Ananyang'anywa uwezo wa kuweza kudominate. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Amen. Yes. In fact, nisoma verse 17 ikanipendeza sana. Inasema, "Cursed be he that removeth his neighbor's rudiment." Hiyo ni by the way, niongeze tu. Hata kutoa mpaka ya jirani. Mahali fence yake imefika, unaenda unasogesha kwenda. Si mnaona hii migogoro ya mashamba iko kila mahali. Hata nyumbani kuna watu wanaendaga wanasogesha mpaka ya shamba. Ndio shamba yake ikuwe kubwa. Biblia inasema if you do that, you are cursed. Na kama kusogesha mpaka ya jirani unalaaniwa na ukiiba ploti ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nivajieni namna hii. Leo mmenyamaza sana. Kwani hiyo mahubiri inaingia mzuri sana. Mimi najuaga mahubiri inaingia wakati watu wasisimuki sana. Sasa hii najua inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kusogesha mpaka ya jirani ndio inasema you are cursed. Na kama kusogesha mpaka unalaaniwa, hata shamba ya mtu usichukue. Basi itakuwa laana mara mbili. Na hapo part B yake inasema and all the people say amen. Sikusema amen. Amen. Hai, hamtaki kusema. Kwani mmesogesha radi maki ya watu? Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Yes. Proverbs 23:22 says, "Hearken unto thy father that begot thee, yule aliyekuzaa, and despise not thy mother when she is old." Sasa hapo ndio ngoma iko. Wazazi wakianza kuzeeka, heshima most of us tunaiondoa. Naweza kusikia kijana akiambia mama yake hata yeye ufikiri yake, "Mama alikuzaa akakulea kama hana akili." Kama aliwalea, ndio una mama wako wa kitabu alikuwa kanazaa watoto 10. Hata 12. Kama sasa kwetu tumezaliwa ngapi? 6. Na mama yetu ametulea wote. Na tumesomeshwa. Wacha sasa hiyo unachukuliwa na kamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. The Bible is talking here about when your father and mother who begot thee, they begin to age. Wameanza kuzeeka. Kama kuna wakati wa kuonyesha upendo na heshima, ni wakati wameanza kuzeeka. In fact, most of the blessings huwa zinapatikana when the parents are aging. You remember the story of Jacob and Esau? Mnakumbuka hiyo hadithi? Yes. Isaac, his eyes were dim. Hakuwa anaona. Ndio maana alidanganywa kwa sababu haoni. Alikuwa anategemea touching. Anasikia hiyo mkono iko na manyoya, anasema huyu ni Esau. Hakuwa anaona. His eyes were dim. Na wapendwa, please, ninawasihi kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu wengine akili yao sivyo inafanyaga namna gani. Unasikia mtu anaambiwa na mzazi, "Wewe utalilia kwa kaburi yako." Na unaona kijana kinaenda tu kimesagi siwali namna hii. Ati hiyo sio kitu nini? My friend, mzazi anakuambia utalilia kwa kaburi alafu unatembea. Afadhali upiga magoti hapa wiki mzima. Maana huyo mwanaume au mwanamke akiondoka kwa sababu ulimdhulumu na hukuomba msamaha na hukumheshimu, akasema utalilia kwa kaburi, unafikiria hii maisha utakaa vizuri?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Halo. Ifanyeni namna hii. Wangapi walitetanisha na wazazi wakitoka nyumbani? Wewe mama wewe wapi? Understanding yako inakuwa chini. My friend, unaambia mzazi understanding iko chini. Alafu unakuja huku tao. Na ndio maana wengine town tumetembea mpaka unasikia mbibaji alisema uliza nini? Uliza kiatu. Uko na all what it takes for you to become great. Wengine wako na degrees. Wengine wako na vyeti. Ukitolewa credentials zao you'll be surprised. Lakini unakuta mwanaume ndiye anachipia wengine mitano. Na mwenye amemwajiri ni kijana au mwanaume wa standard 6. Now the question is, who should employ who? Don't you see this as a reverse order? But when you trace the root cause of this problem, some of this problem zimetokana na nyumbani. Na ndio maana kwa kikwetu tunasemanga gemishuma na kadamushi. Kwanza ni tafsiri hiyo. Shangwe hutoka wapi? Si mseme nyumbani. Najua hii mahubiri hamtapenda sana, lakini wacheni tukoge msumari mahali ipo. Bwana Yesu asifiwe. Haina haja mkuja hapa ni wasisimue mtainuliwa 2021 ni miaka yenu, sijui mtapanuliwa na 2021 kama hujapanuliwa miaka 10 imekwisha. What make you think if you are not going to do things right utapanuliwa 2021? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Mimi nasema wazazi waheshimiwe. Wacheni tumalizane na hawa watu wamesimama mbele zetu, because nimewaambia most of us what is standing between us ni watu, sio hata shetani. Hata ukiuliza shetani nini, what's wrong, mimi hakuna mahali naingia. Wazazi ndio wamesimama mbele zako. Their words are limiting you. People of authority. Ukaenda ukapigana na mkubwa kazini mangumi na ukafuta, my friend, these things they will follow you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesikia amen imepungua tu, lakini nitajipatia nguvu katika Bwana. Maana ninataka mtu apone kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Niliwaambia kazini kwetu promotion ilikuwa inakuja na view ati na wewe uko mbele, nauliza kwa nini? Na kwa jina yako si iko kwa list gani? Naambia kuna watu wanajua permanent. Na nasikia mzuri sana. Alafu usiku ninaota upepo inakuja inachukua ile barua yangu. Ninakibishana na barua. Woi. Barua inaenda na upepo. Kesho ninaambiwa, hujapewa barua gani? Ya hii hapa. Mimi naambia mimi yangu sijapewa, na nasikia watu wamepewa. Sana shida. Na sio mara moja na sio mbili na sio tatu. Wapendo, mimi nilifanya kazini mahali nilikuwa ninafanya for 17 years. 17 years. Nilikuja kuajiriwa I think 2012. Nikiwa nimebakisha miaka 5 niachane na kazi. 12 years down the line. Ilikuwa kibarua contract. Na si hata mimi sikuwa mzuri. I was good. Wengine hata hawakuwa better than me, lakini wanakuja wananipita. Lakini wakati nilimalizana na mzee mwenye alinizaa hapa. Amen. Barua haikunipita tena. Wapendwa, mimi siwahubiri mambo ya kuambiwa. Ninawahubiria yale mambo mimi nimepitia. Na tafadhali mnisikie, hata hii kazi tunafanya hii ya huduma haki. Usipomalizana na wazazi wako wa kiroho vizuri, utahubiri mpaka mdomo ikae hivi. Unahubiri mpaka unakauka. No result. I don't know why God has vested so much authority in this issue of parent. If you don't humble before those who raised you up. That's why you see Jesus went to John for validation. Jesus, you are Jesus. The logos of word, of God, who came from heaven. Kwa dunia, alienda kwa mwanaume. Akamwambia Yohana, nimekuja. Yohana akamwambia hapana, you should baptize me. Yesu akamwambia wewe, do it for us, do it so that we can fulfill all righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Jesus, you are Jesus. His heaven was shut for 30 years. Biblia yake ilikuwa imefungwa until when he went to John. Wapendwa, mimi nawafundisha mambo haya kwa sababu wakati mtu anaanza kuinuka unasikia misisimuko ya kuhubiri. You say, what I need is God. I don't need men. My friend, you need men. Ambia jirani yako, you need men. Hallelujah. Amen. Ambia jirani yako, honor people to bring blessings into your bosom. Again, God himself, though he is God, when it comes to blessing you,
He is commanding who? Say amen. Amen. So where are your blessing? They are with men. Abia jirani yako baraka zako ziko na watu. So honoring men is not worshiping them. It is fulfilling the righteousness. It is fulfilling the principles. Are you getting me? Why is God commanding men to bring blessing instead of him bringing a blessing? Because even God did men. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mnaonaga ni ngumu kwa Mungu kufanya kazi. Wala wanasemaga God does not need men, he need men. He need you. God needs you and me. Hii kazi haiwezi fanyika pasipo kuwa na mwanadamu dunia hii. That's why God need men and he value his servant. You joke around with the servant of God, God deal with you perpendicularly because he need men. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Yes. Abia jirani yako malizana na wale watu unafaa kumalizana nao. Si unaenda hata shetani anakuangalia, shetani anashangaa huyu sasa hata haina haja kupigana naye. Maana hata zile block wako nazo hata hakuna mtu ameweka. Ni yeye mwenyewe ameweka. Wale watu wamesimama mbele zake hata sio mapepo ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu anabarikiwa? Yes. Kuna mtu anasaidika? Yes. Uliza jirani yako unaona kama nani amesimama mbele ya baraka zako? Umetabiriwa mwaka huu 2015 is my year. Mpaka umeruka juu hivi is my year. 2015 imeisha sasa tuko 2020 tunaelekea 2021. The same thing that was prophesied 5 years back. Wengine 10 years. It has never happened. Don't you see there is a problem? Bwana Yesu asifiwe. Amen. When Vashti dishonored the husband, every door in her life was shut to an extent. She was no longer allowed to be in the king's palace. Akafanyika mwanamke wa kawaida. Honor is a key. Bwana Yesu asifiwe. Haya, 1 Corinthians chapter 4 verse 15. Na wapea maandiko haya yote kwa sababu I feel necessary. 1 Corinthians chapter 4 verse 15. The Bible says, "For though you have 10,000 instructors in Christ, yet you have not many fathers." So the issue of fatherhood spiritually is allowed. This is the New Testament. "For though you have 10,000 instructors in Christ, yet you have not many fathers. For in Christ Jesus I have begotten you through the gospel." This is Paul. "Wherefore I beseech you, be ye followers of me." This is Paul. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata ingawa mko na mashauri 10,000 katika Bwana, bali hamuna mababa wengi. So how many fathers do you have? One. You may have 10,000 instructors. Huyu anakushauri hii, huyu ni mshauri wa hii, huyu ni wa biashara, huyu ni wa nini, huyu ni wa hii. Lakini maandiko yanasema baba ni mmoja. Na huyo mwanaume ambaye ndiye alikuzaa, akakulea kiroho, ona him. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia haijataka kataza mashauri. You can seek for instruction from all quarters. Yet your father has his own special place. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are we together? Yes. Kuna mtu anasaidika? Yes. Who is a spiritual father? Nataka nianzie na hiyo. Okay, definitely you know who is your biological father. Si ni mzazi wako. But who is a spiritual father? Because nataka niwaeleze hii kwa sababu kuna watu wako na mababa 10,000. Huyu ndiye wa mkate, huyu ndiye wa unabii, huyu ndiye alifungua nyumba, huyu ndiye aliombea watoto, huyu naye ndiye alinimwagia mafuta, huyu ndiye alinipaka mafuta. And all of those guys, some of us, we think they are our spiritual fathers. Kuna baba wa TV mwenye anatumia kwa mbegu, kuna who is a spiritual father? Abia jirani yako, angalia mbele na usikize. Kuna mtu anasaidika? Who is a spiritual father? Let us see now. A spiritual father, we are defining. A spiritual father is not necessarily one who birthed you into the kingdom of God. Is not necessarily the one who birthed you into the kingdom of God. Sio lazima awe mwenye alikuzaa kwa ufalme wa Bwana au wa Mungu. But one who took you from the doorstep of abandonment, but one who took you from the doorsteps of abandonment and received you into his house, gave you a name,
Can I repeat? Mmepotelea wapi? Kwa kichaka gani mko wapi sasa? A spiritual father is not necessarily the one who birthed you into the kingdom of God. Na tafadhali ninataka skrini hapa. Sasa hii mambo yote mngekuwa mnaweka hapa. Na nafikiria tutaweka skrini hapa moja na nyingine pale. Tunataka skrini mbili next year. Now, a spiritual father is not necessarily one who birthed you into the kingdom, but one who took you from the doorstep of abandonment. Ni mwenye alikuchukua wakati huu ulikuwa umetengwa, wakati huu kuwa na wakukushughulikia, wakati huu kuwa na wakukusaidia. He took you from the doorstep of abandonment and received you into his house, gave you a name, made you his son or daughter. I hope nimemaliza hiyo. Na kama hamujaandika mseme pastor rudia. Nitarudia kwa sababu nataka mshike. Nirudie? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie? Yes. Mmepotelea wapi? From the doorstep of abandonment and received you into his house, gave you a name, made you his son or daughter. That's why you find Jesus. Wakati alikuwa anaita wanafunzi, wengine aliwabadilishia majina, si kweli? Like Peter, alikuwa anaitwaje Peter? Simon. Akapewa jina nini? Peter means rock. Si kweli? Jesus was so much attached to his disciples. Wengine most of them aliwabadilishia majina. Hii jina yako sio nzuri, itwa Peter. Yaani you are my son. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. So who is a spiritual father? It is not necessarily one who birthed you into the kingdom, but the one who took you from the doorstep of abandonment. Bwana Yesu asifiwe. He received you into his home or his house. He gave you a name and made you his son or daughter. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Umeshika? Who is a spiritual father? Sio mwenye aliniombea kwa TV. That one can be an instructor. And that is where people are going on. Sasa wacha niwaulize swali moja. Na mnijibu hii. Uko na haki ya kudai urithi kutoka kwa a man who is not your father? Where do we get our inheritances? From our father. Unanipata? But do you know why some of us are not being blessed? Because we think if we connect to everybody, we will get our inheritances. Your inheritance is with your father. Are we together? Yes. Abia jirani yako urithi yako iko na baba yako. Wacha kwenda kusugua jirani. Mimi wewe mzee ni best yangu lazima unigawie. Utakokwa na vijana wa hiyo familia ushangae. Utang'olewa meno. Kwa sababu sasa mzee ulimletea suti unakuja kudai urithi. My friend, they will kill you. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiria it is only in Africa, especially Kenya, tuko na shida na fatherhood. Kenya, kanisa la Kenya liko na problem na fatherhood. Ndio maana unaona Kenya kila mtu ni bishop apostle. He is his own father, his mother and his grandfather. Unaweza mtu who is your spiritual father? Akwambia bwana mimi niliitwa bwana. Na nani? Who called you? Who validated you? Ati mimi niko na mafuta ya mtume. Who told you mtume hana baba? Bwana Yesu asifiwe. Nifanyeni namna hii. Na kwa sababu watu hawataka kufundishwa mambo haya, ndio maana wanahangaika all over. Let me tell you. Do you know the advantage of having a father? Do you know the demons that I fight? You are not supposed to fight them. Mnajua zile vita baba yangu amepigana sifai kupigana. But the reason why mnaona watu wanangangana from grassroots because they have disowned, they have detached from the principles of God. Niliona kanisa Nigeria, they are very powerful. Nigeria, they embrace fatherhood like nothing. Mtu anakuambia mimi babu ya babu wetu wa kiroho ni fulani. Anakuleta mpaka na kufikisha mahali. Angalia Nigeria. Na nilisikia Nigeria sio kama hapa Kenya, huku ni shadow. Nilisikia mapepo ya Nigeria ni real. Real. Wacha huku tunapiga kuna kamuganga kana huko ni real. Mapambano ni wazi.
Lakini kuna mahali kanisa iko strong kama Nigeria. And why are they so powerful and so strong? And also rich? They have embraced the kingdom principles. Mnasikia wapendwa? So hii mambo hii kasuku ni kiburi tu. You are your own father, your own grandfather, your own grandmother. You can't, you hauwezi jizaa. Unazaliwa. Even Jesus, though he was the son of God, he was God. He was born. And he acknowledged when he was living. Akaambia akina John na wengine, that is your mother, take care of her. Aliacha amefanya mpango, mama yake ashughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasababisha akafanya mpango. Yesu awe na baba. Si alikuwa na baba? Who was Jesus' father? Earthly father? Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Joseph ndiye alikuwa, na ujue ilikuwa serious. Hata usiku Yesu alikuwa na Yusufu alikuwa anafunuliwa kuhusu hii kitoto. Na si alikuwa meza. Lakini Mungu alihakikisha kuna mpango kamili ya Yesu awe na earthly father. Anaambiwa Yusufu, beba familia yako kwenda Egypt. Hii mtoto kuna jamaa anataka kumshughulikia. Yusufu anachukua familia yake, huo usiku anaenda Misri. Sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ask your neighbor, do you have your father? Na kuna wengine wakianza kumea to death na kuongea na base. Wanaona sasa they are equal with your father. Pasi. My friend, you are just killing yourself. Umea devil, uwe na nywele nyeupe, hata ya yellow, you never be equal with your parent. Si mimi ni mchungaji. Why do I go to my biological father? Napiga magoti. Na naomba father. Na do you know the same parent? Wananiitaka niwabariki. Yes. Pastor, kuja utuombe. They know the office I am in. I go, I pray for them. Na mambo inabadilika kwao. But hiyo haiwezi kunifanya mimi niwe mjinga. Ati sasa nianze kujiita father of father. My friend, mimi sio mjinga. Sio mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ask your neighbor, how do you deal with your fathers? Ati haka kamseka kananiambia namna gani mimi ndiye ninaendaga kana shiba. My friend. Huyo mzee anaweza ongea neno. Kesho macho yako ing'olewe namna hii. Ing'olewe. Na ndege akuje achukue aende naye. Ambia jirani yako heshimu wazazi. Mwambie heshimu wachungaji. Heshimu watumishi wa Mungu. Sababu watu wameingiwa na roho nyingine sivini ya aina gani? Sasa kwa sababu unaendesha gari mzuri kuliko mchungaji, you are the one to tell him. Baadaye yeye akusaidie. My friend, you are lost. Umepotea. Acha tumalizie. Na masaa inanionea. Acha nimalizie. Tumedefine who is a spiritual father? Can I give you second divination? Alafu ndio tumalizie. No, nimewapea ya kwanza. Can I hear what you have written? Who is a spiritual father? Want to go? Kwani wengine umeandika nini? Unaona wengine wanaangalia vitabu wanacheka. Kwani umeandika nini? Umeandika vile nimesema? Unajua ni kwa nini ninazingatia muandike vizuri? Ukiandika vibaya utakuwa hivyo. Utakuwa unasema hiyo ibada na utakuwa hivyo. Andika vizuri. Wacha nirudie ya mwisho. A spiritual father is not necessarily one who birthed you into the kingdom of God, but one who took you from the doorstep of abandonment and received you into his house, gave you a name, and made you his daughter or his son. Number 2, second definition. A spiritual father is the one whose word pierced beyond the veneer of blessing. A spiritual father is the one whose words pierced beyond the veneer of blessing. Maina umeshika? Tafadhali kama hujashika unasema. A spiritual father is one whose words pierced beyond the veneer of blessing. Maneno ya veneer, V-A-N-E-E-R, veneer.
A spiritual father is the one whose words pierced beyond the veneer of blessing into the very heart and marrow of existence. A spiritual father is the one whose words pierced beyond the veneer of blessing into the very heart and marrow of existence, causing massive growth and realignment into your spirit. I know hiyo ni mingi, lakini Mungu awasaidie. Kiingereza ni mingi hiyo sana, lakini Mungu awasaidie. Mumeshika au nirudie? Mmepotelea wapi? Twende pole pole. Nimeenda haraka na ni mingi sana, si ndio? Okay, wacha kwanza nieleze, alafu ndio nitarudia, ndio mshike. A spiritual father, baba wa kiroho, ni yule ambaye maneno yake imepenya kwako, amen, kwa mifupa na boni marrow, amen, imepita tu maneno ya baraka, imeingia kwako beyond the value of blessing, beyond the layer, beyond what we think is only right. His word has penetrated it to an extent. It has caused realignment in your spirit. Amen. It has caused massive growth in your spirit. Huko unajua maombi yamekufundisha mpaka umeelewa. Huko unajua kuvaa. Wengine ninakumbuka wakati tulianza hii church, nikafika mahali nikaambia wanaume, kuanzia sasa tuvae suti. Wengine suti. Suti mtu anavaa namna gani? Unaweza vaa suti. Wengine hata wakaanza kuaibika kuvaa suti. Sasa hivi ninawaangalia naona wanaume akina ndani wako na suti, nasema yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata wengine wako, pastor, mimi nivae suti. Mtu anakuambia tangu nilipozaliwa mimi nimevaa jeans na nguo zingine. Sasa hivi naangalia akina Maisani Maliki wanavaa suti, nasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mkiona watu wengine hapo wanaangalia, si baba amefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na baba akikunywa maziwa, mbona mnaona hivi? Maisani si anavaa kunywa. Bwana Yesu asifiwe. So a spiritual father is a man whose word has penetrated your life beyond your veneer of blessing into the very life of your existence, causing realignment in your spirit and massive growth. Mnanishika? Ni ule mtu ambaye ametoa upusi, ulikuwa unawaza kama kimtu kia mgoka, ametoa mgoka ndani, ametoa miraa, upusi, ulikuwa unafikiria mtu hawezi fanikiwa, umeanza kufikiria kama mtu tajiri. That is a spiritual father. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakumbuka tukua Kiang'ombe, kuna madugu walikuwa anakuja kanisani, tukiiba place unasikia pa. Sasa unajua nashindwa ni nini ndio kuangalia, kumbe ni majamaa wako na maslippers. Unajua sasa ukiruka uko na slippers. Imagine Mungu amekuletea watu aina hiyo, utoe slippers. Maana ukiona mtu anakuja na slippers kanisani na sio kiatu amekosa, akienda kazi anaenda na kiatu, akikuja church anakuja na slippers. What do you think is that? Na ukiwa a father unafaa utoe hizo slippers, maana hazijavaliwa tu kwa mguu, ziko huku. Maana slippers zinaweza kwenda bafu. Slippers zinaweza kwenda bafu. Na kama mtu anakuja kanisani na slippers, what does it tell you? Ako upside down. Imagine sasa utoe hizo slippers huku, uonyeshe huyu mtu anafaa kufanya namna gani akija church. Si umefanya kazi? Na ni mwanaume mzima. Anaweza sisi. Hello. Wengine wakitujoin hapa walikuwa wanafikia kama Mr. B. Sasa hiyo umeanza kubehave. Wengine mkikuja mlikuwa mnakuja na mabilia. Na uko kanisani gani? Unaelewa? Sasa hiyo umeanza kushikanisha rada. Unajua kanisa tu. Si mnaona kazi imefanywa? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Wacha tumalize. Ni kazi ngumu wapenda, ni kazi ngumu. Ni ngumu, haikuwa kirahisi, lazima uwe na subira kuwa mchungaji. So nimesema a spiritual father is the one whose words pierce beyond the veneer of blessing into the very heart and marrow of your existence, causing massive growth
and realignment in your spirit. Can I repeat? A spiritual father is the one whose words pierce beyond the veneer of blessing. It is the one whose word pierced beyond the veneer of blessing into the very heart and marrow of your existence, causing massive growth and realignment in your spirit. Wakati nasikia maisani yetu ni akisema ya kwamba Shai amejajaruka. Amejajaruka kwa sababu amefundishwa. Si ni kweli? Yes. Ametolewa vitu mingi ndani, ameanza kujielewa. And that is how we grow. People don't take advantage over you because of your spiritual ignorance. Can I say this? Devil delight. Tafadhali nishikeni. Okay, hiyo tafadhali hiyo tutamalizia baadaye. Kama hamujamaliza kudefine hii ya pili, inaonekana sasa mmepotea wapi tena? Causing massive. The last verse, causing massive growth and realignment in your spirit. Realignment in your spirit. Mumeshika sasa? Devil delight. Delight, the word delight means great, taking great satisfaction. Shetani hufurahia sana when he realizes that people are ignorant. Mnanishika? Shetani akikia kwa kanisa kama hii asikie, wanasema aje? Wanasema ati sio lazima upate mali ya dunia, bora uingie mbinguni. Unajua shetani anafanya namna gani? Sema hoe. Hapa vita hata sio mingi. Maana number 1, kupata mali ya dunia ni muhimu? Yes. So akisikia injili ni msipate bora muingie huko. Anasema hapa kazi ni rahisi. Hawa tayari washajishughulikia. So he swim. Devil swim like a fish in our ignorance. So wakati haujui, shetani anafurahianga sana. Anasema nakwambia hapa kazi ni rahisi ile hujaiona. Maana ukijua utafanya namna gani? Utamshughulikia. Utamwambia kwa jina la Yesu. Hii Yesu alisema nitapata, hii ni yangu na hii ni yangu. Utamfukuza. Lakini kama hujui, atakuwa nakupiga goto. Kwa unasema hiyo sio shetani. Hiyo nafikiria ni mimi nimeimagine. Ni shetani amekutandika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimekuja nifungue watu masikio na moyo waelewe ya kwamba vitu zingine tunazozipitia, some of them ni our ignorant. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Blessed are the poor. They shall, it is the Bible, yes. But which poverty? Acha kujitetea na Biblia ndio uongelee katika umaskini. Now, let's look for some of the observation concerning honor. Just 2 minutes. Maana ningetaka sasa niwe na nafasi nzuri ya kutamka maneno juu ya maisha yenu. Maana mambo mengine ni mimi tu katika hili kanisa naweza kuyafanya. God has given me that position and authority. When I speak words, they will affect you. Unanisikia wapendwa? Not because I'm older. Na hapo ndio watu mistake. Mimi pastor ni mzee kuliko my friend. Wachana na miaka yako 50. Ingia kirohoni. Ujione uko wapi na pastor wako wako wapi. You will know the difference. Unanishika? Yes. Na ndio maana unaona kama mzazi hata kama hana, anaendaka ukimpatia anasema anatembea hapa. Anamaanisha nini? Nimekubariki. Does it affect you? Yes. Ati siwezi kwenda. Yeye analekaka tubako hapa hii kitu. My friend, wacha upumbavu. Enda hapo. Mpatie kabuti, mwambie mama, tembea hiyo. Hata kama iko na tubato inakaa green hiyo. Sababu kuna watu wengine wako na kasuba nyingine ya upumbavu. Wewe baba, ninaomba hiyo miago ifu. Naye mama analia nyumbani, anajifuga leso namna hii. Kama mimi ndiye nilizaa. Kama mimi ndiye nilikuzaa. Hivi nimefuga ile leso, umefugwa hivyo. Huwezi nitusi, my friend. Hata ukileta trakta, haitakumua hapo. Nitaenda katroli 40 de. Ongeza ya 40 kuja 80. Hiyo haitutishi. Ongeza 40 kuja kwa sana na wachungaji. Mimi my friend, hii dunia utaambia watu baadaye ulisa kiao. Na ni upumbavu yako. Understand your position, wacha upumbavu. Understand who you are and your position. That acknowledging others and their position in life does not limit you.
It give you a competitive edge. You rise. Inakufungulia kuinuka. Hii kwa sababu ya kiburi yako. Endelea. Okay, let's andika jina observation. Nataka tuangalie some of the observation. Tafadhali nafikiria hii ndio sad ya pili ya mwisho kutoka kwa 2020. Ni kweli? So tafadhali naomba kwa jina rais. Leo msikue na haraka sana. Si kweli? Habia jirani yako vumilia basta leo. Maana hatutaona 2020 tena. Na hii mahubiri naweza kuwa sitaweza kurudia. Maana kila neno liko na grace yake wakati wake. Si kweli? Tafadhali naomba leo tuvumiliane. Please. Unajua huaga siwacheleweshi, lakini leo ninaomba tuvumiliane. Now, andika jina observation. Let's see what honor does. Honor is the seed of access. Heshima ni mbegu ambayo hufungua milango. Honor is the seed for access. Into bracket, it will open or shut door for us. Heshima ni mbegu. Number one, honor is a seed. But it is a seed for access. Honor is the seed of access, for access. Into bracket, it will open or shut doors for us. Mukimaliza hiyo mseme amen. Tuende haraka sasa tumalize. Honor is the seed for access. Into bracket, it will open or shut door for us. Number 2. Mumemaliza hiyo? Yes. Number 2. Honor will bring you to a place of favor with God and men. Honor will bring you to a place of favor with God and men. And that's the reason why you realize even Jesus himself, he grew in 3 dimensions. Si mnajua Yesu alikuwa namna gani? He grew with favor and with men, He grew in stature. Si ni kweli? And in knowledge. Na hivyo ndivyo tunafaa kukua. Sio unakuwa pande moja unakaa namna hii, huna balance. Ati wewe kiroho uko huko. Tukiangalia pande hii nyingine, hauna hata miguu. Unafaa kukua in all dimensions. Jesus grew in this dimension. He had favor with men and with God. He grew in stature, that is physically, and he grew in wisdom and knowledge. Sasa wewe hekima huna. Hekima pu. Maana mtu anatusi na mzazi yako na hekima. Mtu anasikia mzazi hapa hivi. Hata mimi ni mama kama my friend, wewe ni mama. Unaambia mama mwenye alikutoa diapers hivi unaimba. Wewe uko na kasorobo. Unahitaji msaada. Mtu mwenye hekima anajuaga hapa siogeagi. Hapa siogea. When the issue are issues of grown people. Wewe kama wewe ni mtoto, level yako ni mtoto, acha kuingilia. Unalishika. Nirudie. Issues of grown up, wachana nazo. Sio unaitwa ati mzee wanakosana na mama. Kuja utoe mawaidha hapa. Unaenda kwa sababu unachukiaga mzee. Sasa hiyo ndio umechukua advantage. Wewe mzee ninajua makosa ni yako hata bila kuambiwa. Utapata laana hapo. Acha upumbavu. Issues of grown up wachana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Nifanyieni namna hii mnanisikia? Kuna mtu ninasaidia? Because wengine tulipata laana hapo. Mzee anakuangalia in fact hiyo siku ndio mzee anajua. Kumbe huyu kijana wangu ndio hapo ndio hata hakugoja niongee. Ametetea mama kabisa. Unajua vijana wengi ni wa mama. Ametetea mama. Na hata anaambia mzee, mimi naweza organize kugogo. My friend. Do you know what? Unajua umefungua mlango gani? Ungekuwa na huku mambo ya grown up kaka kabisa. Amewa. Mimi sitaki maneno. Sema sitaki maneno. Bwana Yesu asifiwe. Because these things happen, especially with firstborns. Mimi ni firstborn kwetu. Na nimeitaitwa na my own parent wakiwa na issues. But I'm very wise. I know how to go about it. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you'll find God will allow you to see the nakedness. When I mean nakedness, weakness of your parent. Sometimes weakness of your leader, your pastor. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio umepata injili. Kai, wacha niwaambie. Nilimkuta wakakona wakiwa na dada fulani. Na hata hukuuliza swali walikuwa wanafanya nini na alikuwa nani.
Sasa hapo umepata mstari ya kuomba chai na dufia kwa watu. Na maneno ya nani? Ya pastor. Wacha nikwambie ile kitu itakufuata, itakubeba kama tinga. Chunga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana mmenyamaza namna hii. Kwani mnabebaga maneno ya wachungaji? Huyo pastor ni mzuri lakini shida yake ni usherati. Kwani usherati na yeye kwa jua yeye ni msherati? Huyo pastor ni mzuri lakini shida yake ni kiburi. My friend, wachana na hao watu. Fanya kazi yako. Uliza jirani yako kama anafanya kazi yake. Na vile mnaniangalia mkiwa mmeniona, I can suspect. You look like suspect. Unajua vile mnaangalia hapa chini mkiwa mkaa hivi. Mnakaa watu ni kama wanabebaka maneno ya watu. Mimi nawashauri kama baba yenu. Maneno ya grown ups wachana nayo. Itakuletea shida za bure. Wacha tumalize. Tumefikisha wapi? Kana here? Honor will bring you to a place of favor with God and men. Number 3, ndio tumalize. Obedience is a sign of honor. Kutii ni dalili ya heshima. When your parent calls you, "Wewe Kioko, tafadhali ninakuhitaji nyumbani na ukuja haraka." Naanza kumwambia, "Mzee, kwa nini unaongea namna hiyo? Hujui mimi niko kazi nimeajiriwa." My friend, wachana hizo vitu. Enda ongea na boss, mwambie, "Baba ameniita haraka nyumbani." Kimbia. Mimi my spiritual father akiniita na achaga shughuli na kimbia bibi. Wewe nikipiga simu wengine hata ninaonanga wakinibibi. Call back. Pastor call. Oh, you want me to call back? I will call you. Lakini wewe huna hekima. You don't beep your father. You call him. Mbona mnaniangalia namna hii? Kwa hivyo mnajielewa? Yaani hata even your pastor, you beep him. Kwanza ukiona he is not calling back, you beep him again. Call back. Hata wengine mnapiga simu mnasema, "Nitafute pastor. Kama umenimiss, kama nimekosa church mara mingi nitafute. Mimi nikutafute." Wewe hujielewi. Wewe uko na kasoro, unahitaji msaada. Na ndio maana ninafundisha mambo haya mujielewe. Maana kanisa inakaanga vile mchungaji amewalea. Wacha niwaambie, my mentor akiniita afadhali niachane na ibada nikibii. Mimi sio mjinga. I know my position. I know who I am. Mimi sitaki kujiwekea milango huku. Atinaipiga mpaka mateke. Haifunguki. Shetani anakuambia, jaribu, continue. Mateke, haifunguke. Mimi ndiye nimejifungia. Siwezi. Mimi nataka kuinuka. Niambia hapa siku nyingine kuna watu tukishughulikia mambo haya tutainuka like the devil does not exist. Unaenda mpaka watu, kwani wewe huna ushaondoa milango? Ushaondoa vile vitu zimesimama mbele yako. Kwa nini usiinuke? Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, "Do you beep your pastor?" Ebu uliza mwingine. Muulize tu tafadhali. Na akikuangalia baya uniambie, "Huyu pastor ananiambia hii mate sio yake." Do you beep him? Unaombibu na asipopiga mkikutana hata macho inakwambia you already offended. Uliona mnasitaka ati bisko. Uliona miskoro zako pili na huku nipigia. Na unajijazia, "Wewe ni pastor una gani?" Sasa hiyo unasema kimwe. "Wewe ni pastor una gani? Ufuataki kondoo." Kondoo zinafaa kufuata pastor au kufuata na pastor? Si niliwaambia Israeli wanalishaga kondoo aje? Pastor anaendaga wapi? Kondoo zinamfuata? Halo. Sasa wewe hautaki kunyolewa manyoya. Hautaki kukamuliwa. Hautaki nyama yako ikulwe na pastor, lakini unataka yeye akulishe unone tu. Yedagi namna hiyo. Na kama kwanza pastor hakulagi kitu yako, wewe huja kuwa kondoo. In fact, dalili moja ya kwamba wewe ni kondoo ni kukamuliwa na pastor. Bwana Yesu asifiwe. Mnanishika na ndio maana mnaona watu wengine hata wakihubiriwa kwa hicha hawashikanisha haki. Unajua ni kwa nini? Hawajaingia kwa kanisa. Kuingia kanisa si kuingia katika mlango. Hata nafikiria sasa niko kanisani. Niko kanisani. Na ni mzuri wamerembesha. Hujaingia, umeingia kwa mjeko.
Hakuwa kanashikanisha wakati alianza kutoa. Kaja ni mzuri. Watu atipikia kanisa sasa ako kanisani. Huko in fact saa hii ni jua umejikiga. Uko chini ya structure ya glorious. Kanisa is a spiritual institution. And what connect you with that with that church? Sio kuingia tu kwa structure. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mnaona watu wakiingia kwa mikutano mingine ya Illuminati na vitu kama hizo. What they do? Hawaingii tu kwa kuingia. Kuna covenants wanafanya, kuna vitu wanalishwa, kuna maagano wanafanyishwa. Hiyo ndio kuingia. Otherwise hata wewe unaweza kwenda ukae kwa hiyo meeting yao. Wako na kabuti ya black. Na wanakunywa red wine, lakini hiyo sio kuingia. Hawakuhesabu wameingia, wewe bado ni mgeni. Kuingia ni kushirikishwa vitu zao. Bwana Yesu asifiwe. So kama pastor wako akada haja kamua maziwa yako, bado huna connection na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ifanyeni namna hii. Kuna watu wanasaidika? Muulize bado kama wewe ni kanisa hii. Na ndio maana maneno ya mchungaji ule unavusha haikuingiagi. Haingii. Hata sisi yake anasema nini? Unajua ni kwa nini? Bado wewe uko chini ya structure. Huko ndani ya kanisa. Acha nimalizie. Hata niko kwa hiyo church 5 years. Lakini sishikaki. Ukitaka kujua ni kwa nini haushikaki, angalia. Maziwa yako unatumanga wapi? Matoleo yako iko wapi? Because unashikaga pale dada yako inashika. Ya hapa bado hujaingia. So number 3, now number 4. Dishonor attract wrath. Dishonor attract wrath, disgrace and shame. Dishonor attract wrath, disgrace and shame. Hallelujah. Tunamalizia tafadhali msiondoke wa mama. Tunamalizia. In the next 1 minute nitakuwa namalizia. Dishonor attract wrath, disgrace and shame. The last one. Honor makes you retain your position of favor. Honor makes you retain your position of favor. Honor makes you retain your position of favor. And the last one, honor makes you retain your position of favor. And the last one, you will never attract what you don't respect. You will never attract what you do not respect. You never attract what you do not respect. I think we can, tunaweza fikisha hapo. Maybe tutakuja kudifundisha concerning biological parent, lakini hiyo mostly nimedeal na spiritual parent. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Umemaliza? Mumeandika au mumepotea? Mumepotea. Mumepotea gani? The last one. You will never attract what you do not respect. You will never attract what you don't respect. Mimi ni wa Glorious Ministries IFC Mlolongo phase 3. Niko na 2 years. 2 years. Lakini hakuna kitu ya hapa unashirikiki. Wewe nijua tu unasemanga ni sade wacha niende niingie kwa hiyo church. Na wamejenga vizuri. Endelea tu. Siku moja Yesu nikimaliza, Yesu aliambia wanafunzi wakikataa kukula nyama zake na damu yake sio wake. Si mnakumbuka? Wakati watu walisikia ni damu na nyama, akasema hii hatuwezi. Hebu nitafutie bahasha zile mlibakisha. Wale watu hawaku wasadi tu wapewe bahasha. So wakati watu walisikia tafadhali msiondoke. Kama kuna wakati muhimu ni sahihi. Afadhali ungeondoka mapema. Haya, kama huku wa Sunday ile nilipeana bahasha, chukua hiyo bahasha. Kama huku wa ile Sunday nilipeana bahasha, chukua hiyo bahasha. Today I want to pray for my children. Wale ambao ni watoto wangu, sio wale ambao wanajaga kukunywa mimi na hakuna kitu wanataka nishiriki yao. Siku moja pia Yesu akaosha wanafunzi miguu. Si mnakumbuka? Akawatawadha. Petro akasema mimi hii kitu. Hapana. Akasema mimi sitaoshwa.
Yesu akamwambia kama sikuoshi, you have no place in me. Petro akasema wewe acha mpaka kichwa bwana. Ama imefika hapo hata kichwa osha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana mnaona watu wengine baraka ikitolewa mbinguni ya hii church, maana hawajaingia church. Inawamisa. Now and then they don't get it. Ana wao wako chini ya mfu, sio ndani ya kanisa. Tafadhali msiondoke please, kama kuna wakati muhimu ni wakati huu. Leaders, you know what we agreed. Nataka tuifanye very fast. Faster. Let me give you just a minute. Amen. Uliza mwenzako uko na hekima. Muulize uko na hekima. Si muulize uko na hekima. Na kama una hekima umepata, at least umefundishwa. Nilikuwa nataka kufanya kitu na nilikuwa nataka nisaidiwe na watu. Praise Jesus. Na kitu kizuri ningependa nifanye siku ya leo, manake ni siku ya baraka. So nilikuwa naomba tu kidogo. Wewe kanisa. Aina kwa every. Wewe